natamani ila una gharama zake. Ingekuwaje kama leo dadangu angekuwa amepoteza kiumbe chake tumboni? Ungekuwa nalia na misiba mingapi? Kwa nini unataka kusema ukweli? Ni kweli. Lakini unajua sipendi kumlaumu mama sana. Maana amefanya vile ila anilinde. Very true. Na nini mliapekua hayo mambo ya nini? Mliapekua ya nini? Kila siku nilikuwa nawaambia achaneni na hiyo kesi. Ona sasa. Wameshamchukua mwanangu. Nani anapaswa kujua kwamba Salo kwa kipindi kigumu ni wewe au mimi babake? Kwa nini familia nimekuwa bedui sio? Nimekuambia ustop kunengeneka hiyo kwa mwanangu, sitaki kuona kitu kama hicho. Uhuru na tamani ila una gharama zake. Kikweli na tamani. Uhuru na tamani.